Bana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo komeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kusoka ya Tanzania bara kwa msimu wa 2023-24, mchezo kutokea kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, kati ya Simba Sports Club zidi ya Tanzania Prisons. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana. Kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba inapata matokeo mazuri na kuweza kuvuna zile alama tatu muhimu sana. Je, ni kipi kitatokea hasa ndani ya dakika 90 za mchezo huo? Ni Simba Sports Club wenyeji wa mchezo huo watafanikiwa kupata ushindi na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana, ama ni Tanzania Prisons ambao watafanikiwa kupata ushindi na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana? Ifahamike kwamba mechi ambayo iliweza kuchezeka kwenye round ya kwanza, ambapo tumeweza kushuhudia Simba Sports Club wakifanikiwa kupata ushindi wa takribani magoli 7-1, leo hii kwa mara nyingine wakiwa wanacheza mechi yao ya marudiano, ambapo tumeweza kushuhudia mechi hii yenye ushindani, ambapo kila timu hapa ikiwa inahitaji kuweza kuhakikisha kwamba inavuna alama tatu muhimu sana. Na mechi imechezwa kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, ambapo piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata kusakosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Je, ni kipi kitatokea? Basi dakika 90 ndio mwanzo mchezo wa kibabe sana. Lakini pia tukitazama kwa nafasi walizopo timu zote mbili, tukianza na Simba Sports Club hapo kwenye nafasi ya tatu wakicheza mechi 15-11, wakishinda mechi tatu, wakidraw mechi moja, wakipoteza alama 30 na 6, wakifanikiwa kuvuna. Na kama atashinda leo hii watakuwa na alama takribani 39 za kikamilifu zaidi. Lakini kwa upande wa Tanzania Prisons wapo kwenye nafasi ya sita wakicheza mechi 18, mechi 6 wakishinda mechi 6, wakidraw mechi 6, wakipoteza alama 24, wakifanikiwa kuvuna. Na kama watashinda leo hii watakuwa na alama takribani 27 za kikamilifu zaidi. Je, ni kipi kitatokea? Basi dakika 90 ndio mwanzo mchezo huo wa kibabe sana. Kikubwa tusikusubiria, na mambo mengi sana tutashuhudia hasa mara baada ya kumalizika kwa mechi, ambapo kama ni Simba watafanikiwa kupata ushindi ni vyema, lakini pia kama ni Tanzania Prisons watafanikiwa kupata ushindi ni vyema, lakini kama atatamatika kwa sare ya kufungana ama bila yoyote ile, basi watangana alama moja kwa moja, yatatakuwa na matokeo ya mpira wa miguu. Kikubwa endelea kwa nasi kubariki mkem kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.